sijui William Samoei Ruto hatajua lini kwamba Wakenya wamechoshwa na ahadi zake za uongo, ahadi ambazo anazitoa kila wakati mahali popote ambapo anaenda, anarudia yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza muda kwa muda kutoka mwaka 2022 alipoingia kwa ofisi mwezi wa 9, alipoapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mpaka leo hii amekuwa akiwaahidi Wakenya mambo ambayo ameshindwa kuweza kuyatimiza. Sasa kila mahali ambapo anaenda ni ahadi, ahadi, ahadi. Nataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame vile William Samoei Ruto amezungumza upande wa Turkana, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Sasa tuko na mfumo mpya ya afya ya universal health coverage ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi, hata yule ambaye hana uwezo, anaweza kwenda hospitali na akatibiwa. Mimi nawaomba kila mmoja wenu mujisajili. Mahali entry ni kila mmoja wenu uweze kujisajili kama mwanachama wa Social Health Authority, ndio tuhakikisha kwamba tunakupangia mambo yako ya afya. Watu wa Turkana tunaelewana? Na tumekubaliana na county governments wote ya kwamba tutashirikiana pamoja, ndio tupange kazi ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So mujipange hapo, tuko pamoja. Nimefurahi kufika hapa Lodwar. Na mimi naona vile mumekaa, mimi nataka nipangane na nyinyi. Tumeelewana? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Lodwar, watu wa Turkana. Mimi niliamua, nikasema hatutaki siasa ya kugawanya wananchi. Hatutaki siasa ya kugawanya watu. Hatuna biashara na ukabila. Hatuna siasa biashara na watu ya kugawanya watu, ati nyinyi ni wa upande hii, nyinyi ni wa upande ile. Hata nikatengeneza serikali mpya ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Turkana, tulifanya makosa kuunganisha Kenya? Tulifanya makosa kuunganisha, kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Ati kuna watu wamekathirika ati kwa sababu nimepatia huyu Beatrice huyu a school ati akue waziri. Iko makosa hapo? Kuna makosa? Kuna makosa? Niendelee kuunganisha Wakenya ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Wale wanasema tuendelee kuunganisha Wakenya nione kwa mkono. Tuko pamoja jameni? So we want to unite the people of Kenya, because in unity we have the strength to drive through our challenges as a nation. In unity we can forge together to change the destiny of our nation. Tumekubaliana jameni? Mimi nawaomba munikubalie niunganishe wa Kenya jameni, ndio tuweze kufanya kazi pamoja, tujenge barabara, tuweke maji, tuunganishe ya kwamba kuna stima, tuhakikishe ya kwamba kuna mambo ya afya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Lodwar, sawa sawa, na watu wa Turkana. So mtazamaji wangu, ukimsikiliza William Samoei Ruto hakuna jambo jipya pale, ni wale yale mambo ambayo amekuwa akiyazungumza miaka nenda miaka rudi. Amekuwa akirudia mambo tu ya nitafanya hivi, nimeongea na kiongozi wenu, tumepanga, tumetenga, tutafanya. Lakini sasa hivi ni miaka mbili kwa ofisi na hakuna kitu jambo kubwa ambayo tunaona anaifanya. Jambo ambalo tumeona wameifanya na wakaifanikisha zaidi kwa haraka zaidi kuifanya ni kumumbichi Rigathi Gachagua. Kama angekuwa anadeal na hizi promises ambazo ameona promise wa Kenya kuzitimiza vile amekimbiza kumumbichi Rigathi Gachagua, bila shaka Kenya ingekuwa mbali sana. Lakini ukiona vile waliharakisha kumumbichi Rigathi Gachagua, lakini upande mwingine kwa maendeleo hakuna chochote kinaendelea. Ukijaribu kupeleka ama ukijaribu kuangalia mambo ambayo yule mtu alikuwa ameahidi wa Kenya kutoka alipoingia kwa ofisi, free internet connection, atawatafutia vijana kazi, lakini pia akasema kwamba vitu kama mtungi wa gasi utashuka mpaka shilingi 300 ama 500. Yaani mambo ambayo William Ruto. Na sasa hii mambo ambayo nakwambia si kwamba alikuwa anazungumza wakati wa kampeni, kwa sababu wakati wa kampeni tunaweza elewa kwamba mtu alikuwa anatafuta kura. Lakini hii alikuwa anazungumza baada ya kuapishwa kama rais wa Kenya. Sasa watu wanashindwa kumuelewa William Samoei Ruto kwa sababu
Mahali popote ambapo anaenda anaacha hadi. Akienda Kisumu anaacha hadi. Akienda Mombasa anaacha hadi. Nairobi promises, Western promises, Mlima Kenya promises. Promise ambazo hazitimizi, mtazamaji wangu. Sasa hivi nilikuambia kwamba itafika mahali William Samoei Ruto hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kumsikiliza. In fact hata ukiangalia mahali alikuwa jana upande wa Turkana, ukiangalia wale watu ambao walikuwa pale, sio watu wengi mtazamaji wangu, ni watu wachache sana ambao walikuwa wamejitokeza pale, kwa sababu kwanza wanajua kwamba William Samoei Ruto hakuna jambo nzuri anaweza kuzizungumza isipokuwa tu ni hizo hadi za uongo. Watu wachache ambao walikuwa pale, lakini pia wale ambao walikuwa wanashangilia ni wale watu ambao walikuwa wamevalia t-shirt za yellow. Na of course unajua kwamba ukiona mtu amevalia t-shirt ya yellow unafaa kujua kabisa kwamba huyo ni mtu ambaye yuko kazi, na hiyo ndio kazi ambayo anaifanya. Amelipwa hiyo siku ili hakikisha kwamba amemshangilia Ruto na ameweza kuonekana akiwa na furaha, ndio at least rais asipate haibu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ground hakuna mtu ambaye anaweza akakaa kumsikiliza William Samoei Ruto akitoa ahadi zake za uongo. Hiyo nayo ni ukweli mtazamaji wangu. Hakuna mtu anaweza akakaa kusikiza William Ruto akitoa ahadi zake za uongo. So ukiona mtu ambaye anamshangilia William Samoei Ruto hata uhitaji kuuliza zaidi. Unafaa kujua tu kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ako kazi. Amelipwa ili kuhakikisha kwamba amemshangilia na kumpigia makofi William Samoei Ruto, na hivyo ndio William Samoei Ruto huwa anaoperate kama hujawajua mtazamaji wangu. Hivyo ndio William Samoei Ruto huwa anafanya kazi. Sijui mtazamaji wangu una maoni gani? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.